mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Oh, mwamba, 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 mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 mwamba. Oh, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Yeye ni mwamba. Na wewe uko chini ya mwamba. Ukiwa ndani ya mwamba, hakuna hata mchawi anaweza kufikia kwenye pango ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha leo hii wakuseme vile wanaweza sema, lakini kesho maisha yako ibadilike, historia yako ibadilike, majina yako yaandikwe upya kwa jina la Yesu. Ufunguliwe ukurasa mpya kwa jina la Yesu. Ukurasa wako ufunguliwe, kitabu chako kifunguliwe tena upya kwa jina la Yesu. Haya mateso yameisha, mateso yamefika kikomo, roho ya kukataliwa imefika kikomo, roho ya talaka imefika kikomo, hiyo roho za vita zimefika kikomo. Yesu achukue nafasi ndani yako, atawale maisha yako na aonekane ndani yako, na akupe neema na kibali hata kazini kwako. Nenda ufanikiwe, nenda ubarikiwe katika jina la Yesu. Ufanyike baraka kazini, ufanyike baraka kazini, kwenye biashara yako. Wacha baraka ikufuate, baraka ya Yesu Kristo iandame maisha yako, hata biashara yako. Walioshusha chini wacha inuliwe leo. Ndoa yako, wanaopanga vita kwenye ndoa, wacha hiyo ndoa isimame tena kwa jina la Yesu. Waliosema ya kwamba wewe ni tasa, wewe si tasa, leo hii unafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatujapewa roho ya nini? Ya uoga. Mtu asikuambia kwamba utafuta, ati unafuata, unafanya, unaangaliwa, unamulikwa. Wanasemanga unamulikwa. Wacha wakumulike tu. Wacha wakumulike. Hata wakikutoa inafanyika ya kwamba kumbe Yesu ndiye anayekutoa mahali pale. Watasema ni hao wanakutoa, kumbe ni Yesu anayekutoa mahali pale ili akupe mahali pazuri, mahali pa kufanikiwa, mahali pa kuinuliwa. Labda hiyo kazi haifai maisha yako. Wengine watatoka hapa watasema ya kwamba hii kazi haifanani na wewe, hii kazi si yako, wewe ufanani na hii kazi. Mungu ageuze maisha yako, ageuze historia yako, ageuze jina lako, akupe maisha mazuri, ufanikiwe leo, uinuliwe na Bwana leo. Yesu akujaze na roho mpya. Bwana aweke roho mpya hata kwa kazi yako, kwa biashara yako, kwa ndoa yako, ipatikane amani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Watasema ya kwamba hii kazi si yako, wewe ufanani na hii kazi. Hata mimi niliambiwa wewe ufanani na hii kazi unayofanya. Kazi yako ni ofisini, nenda ukafundishe. Kumbe sio kufundisha kwa walimu, ni kufundisha neno la Bwana. Leo hii nimesimama hapa nikitangaza habari hii ya Kristo ndani yako. Bwana atie kitu ndani yako. Kuna mtu aliyeniambia, anasema hii kazi unayofanya sio yako, wewe ni kazi yako ni ya ofisini, nenda ukafundishe. Kumbe si kufundisha. Huyo mtu aliona mafundisho, kumbe si mafundisho iliyo ndani yangu, kumbe ni neno la Bwana iliyo ndani ya maisha yangu. Wacha ili neno liwe ndani yako, wacha roho ya Bwana iingie ndani yako, itawale maisha yako kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nitahubiri hata kama sina vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Sikuzaliwa na vyombo mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinipa kinywa na akanipa mikono na akanipa miguu na akanipa hata viti naweza tengeneza kama Mungu. Na injili ya Yesu kushika songa. Haleluya. Wale wanatoka Western hatuhubiriki na vyombo, mdomo na majerika na
mitungi hivyo, tukipiga tukisonga mbele, na Roho wa Bwana anashuka na anatawala, na watu wanafunguliwa, wanapona. Mahali kuna Mungu, wacha Mungu atawale. Juzi nilipokuwa naenda kutafuta vyombo, nikakutana na mtu mwingine anasema ya kwamba tunatafuta vyombo ili pia uungane na wengine kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho mimi nahitaji, wala si hizo vyombo, bali nahitaji neema ya Bwana, nahitaji Roho ya Mungu anitawale. Hata pasipo vyombo watu watapona, hata pasipo vyombo watu watafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hata huyo mtu ananiambia ati sasa tunatafuta vyombo, naweza lipa gharama ya vyombo. Kaambia ndugu yangu, kama uweze nisaidia acha. Nimekuja kwako nisaidie vyombo kama Bwana asifiwe. Na ikiwa unasema siwezi beba hiyo gharama, inamaanisha huyu Yesu sina uwezo wa kumbeba. Bwana asifiwe. Inamaanisha kile ambacho nakifanya si sahihi. Ikiwa wewe unasema ya kwamba unaweza lipa gharama ya vyombo, inamaanisha kwamba kile ambacho mimi nakifanya si sahihi wala haistahili. Lakini mimi najua kile ambacho kiko ndani yangu, hata pasipo vyombo watu wataingia tu. Sitegemei vyombo, sitegemei nguvu za moto, bali nategemea nguvu za Mungu na neema ya Mungu na kibali kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kuna mahali hata mchungaji akuna vyombo vyote mpaka na wacheza vyombo wote. Bwana asifiwe. Ni kweli. Kuna wachungaji hapa Nairobi ana vyombo, speakers, kila kitu mpaka na keyboard. Na kuna washirika ngapi? 10 ama 5. Na ako mpaka anaimba nyimbo nzuri. Chuni niliangalia huyu mtu. Tunajua ni baada ya moji ati bila vyombo ati hakuna mtu ataingia. Kwani nyinyi mmeletwa na vyombo hapa? Bwana asifiwe. Siku bishara naye. Hata nilimunga mkono nikasema yenyewe bila vyombo haiwezi fanya. Kumbe ni pesa zangu ndiye anahitaji, sio vyombo vyake ndiye anataka. Bwana asifiwe. Inamaanisha ningempa pesa angenipatia hizo vyombo. Haleluya. Mimi nauliza vyombo zikiwaleta hapa. Ikiwa Mungu aliwaleta hapa, hata vyombo Mungu atazileta mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa watendee jambo hili. Ile Sunday niliyokuwa hapa nikihubiri, hamkuamini Injili, mkaenda kwenu mkapigwa, mkapatana na changamoto nyingi. Kila mtu alikuwa anakuja hapa na shida yake. Na tumehubiri Injili hapa. Watu wanaongelea viti na miti na Bwana asifiwe. Hiyo wiki karibu watu wote walikuwa na shida na matatizo. Inamaanisha unafurahi na mpokee ile neno. Bwana asifiwe. Niliwaambia kwamba hili kanisa hata Waislamu wanaingia. Hapa saa hii sijulikani kwa saa hii. Lakini wakati itakapofika hata Waislamu hata Wahindi watakuja hapa tu. Bwana asifiwe. Watasema kuna kijana mahali na sitamani wakuje nikiwa mzee. Natamani wakuje wakinipata nikiwa na miaka kidogo, waseme kale ka kijana. Nendeni kwa kale ka kijana. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Watu wanaenda kuingia hapa ambao hata hamjui. Na kila mtu na shida yake na hapo yake. Lakini wanapoingia kwa jina la Yesu Kristo. Wanapoingia hapo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Watu wangekuwa wanajua Mungu anaweza. Wangetafuta Mungu.
Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu watu wamefungwa, anasema ya kwamba watu wangu wanapotea.